يا داري انزوري سمعني، انا انزوجها مع مينا. سمعني امين انا نبيع sikusikia mina, naona katika katika bia mina. Nilikosea kutuma pesa kwenye simu yako. Ha? Nilikosea kutuma pesa. Kwenye simu yako, lakini mina nishangaa kwamba nilijaribu kuzungumza na wale wa Tigo. Sasa nashangaa kwamba nimepokea pesa mara mbili. Kumpokea pesa mara mbili? Nilipokea kiasi cha shilingi 10,019. Aha. Sasa nimepokea hiyo elfu 20 na unzipokea wewe? Ndiyo, na akaunti yangu imefungiwa. Tatizo ni nini sasa? Ah, sasa siwapigia watu wa Tigo, mimi hawajanipigia mimi, hami nina jibu la kukupa. Umesema? Aha, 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 aha. Ya bali. Nasema hivi. Ndiyo. Wankutumia pesa mara mbili yao. Ndiyo, nimepokea shilingi 10,019 na kapokea shilingi 28,000. Basi una bahati we mwanamke. Sasa mume alokuwa akampata bahati. Hongera. Sasa nakashangaa hiyo pesa 28,000 ulinitumia wewe, maana ya nyongo mifungia mbona? Laini yana naomfungia. Hello? Laini yana naomfungia. Laini yako ya Tigo mifungia. Ya. Kwa hivyo nipatia kutuma pesa ile. Yako we? Ndiyo. Ha, sasa si waulizi wao wajaniuliza mie, mimi najua hata kufunga, mimi najua funga ng'ombe tu. Mimi sijui ta kutuma, mimi najua pokea simu tu hapa. Basi mbaya niongee nao. Waambie hao hao wafungue haraka, tena wasipofungua tashirikiana na wewe kuwafanyia kitu kibaya hao.